Asubuhi njema ya baraka. Is a blessed morning. Kwa hiyo tunaenda kujifunza siku ya leo. We are going to learn this morning. Leo ninataka kuzungumzia kuhusu mwanamke. I want to talk about a woman. Lakini huwezi kusema mwanamke bila mwanaume. But you can't talk about a woman without a man. Kwa hiyo nitazungumza wote wawili. And therefore I'll talk about the two. Lakini ninayelenga sana, But the one I am focusing ni on mwanamke. is the woman. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nafasi ya mwanaume na nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo ndo kichwa cha neno ambayo nazungumzia. We are talking about the position of a man and the position of a woman. Tasoma kitabu cha Mwanzo. We read from the book of Genesis. Nitakuwa ninazungumzia vitabu kadhaa. We'll be learning from several books. Kitabu cha Mwanzo, The book of Genesis, sura yake ya 2, chapter 2, na mstari wake wa 8. verse 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Praise the Endelea Lord 9. Jesus. Verse 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa uzuri wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. 15. Verse 15. Bwana Mungu akamtua huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Tumesoma kitabu cha Mwanzo, We have read from the book of Genesis, sura yake ya 2, chapter 2, na mstari wake wa 8. and from verse 8. Inayosema kama vile tafsiri wetu amesoma. That speaks as the way the Bible has been read. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. And the Lord God planted a garden eastward in Eden. Akamweka ndani yake And there he put the man, huyo mtu aliyemfanya. the man whom he had formed or created. Bwana Mungu akachipua katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. And out of the grounds the Lord God made every tree grow that is pleasured to the sight and good for food. Na mti wa uzima katika ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. And the tree of life was also in the midst of the garden, and the tree of knowledge and good and evil. 15 nasema Bwana Mungu akamwambia huyo mtu. And verse 15 says that the Lord God took the man and told him, akamweka katika bustani and ya he put Edeni, him in the garden of Eden, ailime so that he may tend it na aitunze. and to keep it. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Ailime That he may tend it na aitunze. and keep it. Wakati tunapozungumzia nafasi ya mwanaume, When we are talking about the place or the position of a man, Mungu alipomfanya mwanaume, when God had made man, kiangalia sura ya 1 nasema akamfanya mtu na akamfanya mwanaume. when you look at chapter 1, he speaks about created first man and later created a Lakini woman. hii sura ya 2 tunaona Mungu anamuumba mwanaume But in this verse here we see that na God created anamuweka kwenye man shamba. and he puts him into a garden. Anasema akachipua miti, And he says that out of the grounds he made trees come out of them. akatengeneza bustani vizuri jinsi inavyopendeza. And he made the best of the gardens the way it looks so good in his eyes. Akamuweka mwanaume. And he put man. Na wakati ambapo amemweka mwanaume huyu, And the moment he put this given man, hakukukuwa na mwanamke. there was no woman. Kwa hiyo tunaona
And then we see mwanaume alianza kwanza. that man began first. Nilikuwa nikifundisha, I was teaching, nikaona watu wananiambia nimepewa pesa na wanaume. and I saw people commenting and saying that I've been given money by men. Sikupewa pesa na mtu yoyote. There's no one who has bribed me. Lakini But Biblia inasema the Bible says mwanaume akaumbwa kwanza. that man was created first. Alafu Mungu And therefore God, akampenda huyu mwanaume, he loved this man akamuweka kwenye bustani. and he put him into a garden. Alafu hakumuweka tu, And he didn't just put him there. akamwambia And he told him lima. that tender this. Kwa neno lingine, In other words, endeleza kazi continue the works niliyoianza. that I began. Mwanamke hayupo. There's no woman here. Akamwambia And he told him, pamoja na kulima, together with even lakini plowing and tendering, nimekupa kutunza hapa. but I've given you authority to take care of this place. Kwa hiyo tunaona Mungu And therefore we see God akimpa nafasi mwanaume is giving him an ya opportunity, a man, kutunza to go and keep na kutengeneza. and to make it. Lakini akifanya hivyo, As he continues to do mwanamke this, there is hakuwepo. no woman here. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndio maana nikazungumza, And that's why I said, nikasema ya kuwa and I said, hata kama dunia ibadilike, even if the world will change, hata kama mambo even yabadilike, when things will have to change, neno la Mungu halitapita. the word of the Lord will not pass. Mwanaume atabaki kuwa A mwanaume. man shall remain to be a man. Kwa hiyo mwanamke And yoyote, therefore any given woman, usijaribu don't try kusema tuko to 50-50. say that we are half-half. Hamuwezi kuwa 50-50. You can never be, Kwa sababu huyu mwanaume because this man alitangulia. came first. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anamwambia ya kuwa And he tells him nimekupa uitunze, that I've given you to keep it isiharibike. so that it is not destroyed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo tunaona nafasi kubwa ambayo Mungu anampatia And therefore we see the mwanaume. greatest position that God puts a man. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuangalie Mwanzo 18. Let's look at the book of Genesis 18. Kwanza mstari wa 17, hiyo sura ya pili na mstari wa 17. Tulisoma 15, tuangalie 17. Chapter 2 verse 17. The Bible continues to say this, verse 17. Walakini matunda ya mti wa uzuri wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mungu anazungumza na Adam, God is speaking with Adam, mwanaume wa kwanza. the first man. Mungu alipompatia kuilima When God gave him to keep it, na alipompatia kuitunza, and gave him to keep it, hakuachia take care of it, hapo. he didn't just leave it there. 17 In verse 17, Mungu anazungumza naye vizuri. the Bible gives God Anamwambia, gives lakini instructions, and he tells him, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya but the fruits of the tree of knowledge and good and evil usile, don't eat, kwa maana siku utakapokula because the day you will eat of it, matunda ya mti huu, this given fruit of this tree, utakufa hakika. you will surely die. Hakusema utakufa tu, He didn't just say you will die, lakini anaiweka muhuri. but he gives a seal. Anasema siku utakapokula And he says that the day you will utakufa you will surely die. hakika. Surely. Haya ni maneno ya Mungu. Those are the words of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu And therefore God, wakati anazungumza na mwanaume when he's speaking to man, kulinda, to keep it, kutunza, take care of it, mwanamke hakuwepo. there was no woman.
Na wakati anamwambia, And when he's telling him, nimekupa kila kitu ndani ya hii shamba, I have given you everything in this garden. lakini nakwambia, But I tell you, kuna mti there is a tree wa mema na mabaya, of good and evil. usile. Don't partake of it. Usile. Don't take of anything. Alikuwa peke yake. He was alone. Eva kuwepo. And Eve was not there. Kwa hiyo Mungu And therefore God anamwambia, tells him, usile. don't take. Siku utakula, The day you will eat, utakufa. you will die. Tena utakufa hakika. And surely you will die. Mwanamke hayuko. There is no woman. Kwa hiyo ninapoongea, Therefore when I speak mwanamke na mwanaume between a man and a woman, hawako sawa, they are not the same. na maanisha, What I mean is, kwa sababu mimi ninayeongea, because the one that I'm mimi ni speaking now, mwanamke, she is a woman, lakini siwezi kujivika haki but I cannot give myself vile righteousness. Biblia inavyosema, nijiweke zaidi ya vile Biblia That inavyosema. I give myself more power more than the Bible says. Ninajua I know Mungu God akamthamini mwanaume kwanza. gave man worthy. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo mwanamume aliwekwa sehemu yake, And therefore man was given his own position. na Yes. matatizo makubwa And the problem we have, unapowekwa nafasi fulani, that when you are given a certain position, lazima ubaki pale, you must remain there. kwa sababu ilionekana ya kuwa Because it was seen pana kufaa. that that place is for you, or you deserve the place. Shida wakati unapotoka The problem is when you leave that place, mahali ulipoachwa, the place where you are put, mahali the ulipoaminiwa, place where you are trusted. wakati unaondoka, When you leave that position, wakati the unatoka, place when you depart from that place, matatizo yanakuja. problems will come to you. Kwa hiyo Mungu anamuonesha huyu And mwanaume, therefore God shows this man kuwa angalisho, that be careful, nimekupa hapa, that I've given you this place. na ninapoongea na wewe, And I'm speaking to you. hakuna There is mwanamke, no woman around. hakuna There is chochote, nothing else here. lakini nazungumza na But wewe I'm speaking to you baada ya mimi, that after me, baada ya Mungu Baba, Mwana, Roho after Mtakatifu, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, nimekuweka wewe that I mwana. have put you here. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nimekuweka hapo. I have put you in this position. Nataka ufikirie kama mwanaume, I want you to think like man. ni upeo gani Mungu aliyokupatia? That what kind of favor God has given you. Mbona leo umeanza kuacha wanaume? Why are you today leaving your position as a man? Mbona leo umegeuka? Why are you changing today? Mbona umetoka nafasi yako? Why have you departed from your position? Sio mpango wa Mungu That is not the plans of God, jinsi ulivyo. the way you are. Mungu alikupenda kama mwanaume, God loved you as a man, akakuweka kwa nafasi yako. and He put you in your position. Kwa nini unaondoka? Why are you moving or getting out of that? Mafundisho haya This teaching, nataka ujiulize kama mwanaume, did you question yourself as a man? niko nafasi yangu au siko nafasi Am I yangu? in my position or not? Kwa sababu ni hatari sana Because it's so dangerous unapokuwa when mwanaume you are a man kuwa nafasi ambayo sio yako. and you are not in your right position. Ni aibu, It is so ashaming. ni aibu. It is shameful. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nisema ndaongea sana juu ya mwanamke, I say that you say that I'll talk about lakini a woman, nikakwambia but I'm telling you, hauwezi ongea mwanamke bila mwanaume. you cannot talk about a woman without a man. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo lazima nitaongea kwanza Therefore, mwanaume, I have to talk about alafu man, tutaenda kwa mwanamke and leo. then later I'll go to a woman. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sura ya 2:22. Chapter 2 verse 22. Bible says, Najaribu kutumia maandiko mengi I'm trying to use several scriptures kwa saidia wengine to help some of us ambao hawasomi Biblia that don't read the Bible.
Kwa hiyo wanafikiria saa nyingine tunatoa maneno yetu tu. Sometimes they think that those are our own words. Hiyo ndio maana natumia maandiko And sana. that's why I'm using so many Na scriptures. nitatumia maandiko And I will use so much ili uweze kuelewa mpango wa Mungu so that you may understand the will kwa of God mwanaume na mwanamke. upon a man and a woman. Na ule ubavu uliotua katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunaona Mungu anamleta mwanaume, sura ya 2 mstari wa 8. In verse 8 of chapter 2, we see God bringing a man. 9, Verse 9, 15 verse 15, mpaka 17. up to verse 17. Mwanamke hayuko. There is no woman. Kutoka 17, And then from 17, 18, verse 18, 19, verse 19, 20, verse 20, 21, verse 21, 22. and up to 22. Hapo ndipo mwanamke anatoka. That's when we see now a woman coming in. Kwa hiyo ilipita muda mrefu There was a certain time that passed ili period of time mwanamke atokee. for a woman to come. Huyo Adamu alitembea peke And yake. therefore Adam walked alone. Adamu alikuwa anazunguka peke yake. Adam was walking and doing his own Na alone. alipokuwa anazunguka While he was moving around the garden, alikuwa peke he yake. was alone. Mungu anamwambia God tells him, ita kila kitu chochote kile vile wewe unataka. name everything else as the way you wish. Anaendelea He kutunza. continues to keep them. Anaendelea kumwagia He maji. continues to water them. Kwa hiyo Biblia inazungumza, ukiangalia hapa katikati kutoka 17 hapo 9 mpaka 15 utaona mito ya maji inatokea. You see these verses from 7 to... Kwa hiyo Mungu anamwambia lima, lakini maji yapo. And then God said that... Kwa hiyo kazi yake angeamka asubuhi, his work is to wake up in the morning, angelima na angemwagia maji, vilivyoonekana vinakauka angevinyunyuzia maji. Kwa hiyo alikuwa busy. He was a busy man. Mwanaume anapokuwa busy, When a man is busy, hautampata anaanguka. you will not find him falling Ni down. hatari mwanaume kupenda kitanda. It is dangerous for a man to love Mwanaume yeyote anayependa sleep. A man who kitanda, loves sleep, dhambi nyingi zinampata pale. so many sins you'll find him there. Utakutana wanaume, You find men, mwanaume anapenda sana kulalalala, man who loves slumbering every time. anapenda usharati, anapenda zina, He loves sexual sin. kwa sababu asili ya mwanaume Because the nature of a man ni kushughulika. is to be busy. Lakini kumpata mwanaume analala usubuhi, But you find a man sleeping in the morning, mchana wote iko kwa the kitanda. entire day is sleeping. Kile kinachofanyika, Whatever that happens, mguu wake mmoja one foot unasimamaga sana, stands so long kwa sababu yuko kwenye kitanda, because he's on the bed. anageuka geuka, And he's hakuna changing kitu himself. There's anafikiriaka. nothing else he Kile thinks about. anachofikiria Whatever he thinks about kwenye hicho on kitanda that bed, sana most of ni the mwili time, kusimama. it is his body Ndio sasa standing, unaweza being kutoka active. pale, That's the time he gets unaanza out of that kuangalia place tu dada, and he begins to look lakini around, chanzo finding, ni kwa sababu women. The haujishughulishi. reason is because he's not Ukiwa na busy. mtoto mwanaume, If you've got a usimkubalie child or alale son, masaa mengi. Don't allow him Mwambie to take toka so kwa much time in kitanda, bed. Tell him get out of the bed. amka. Wake up. Mungu alikuumba kama God mwanaume made you as a man to kushughulika. be busy. Toka kwa kitanda. Get out of that bed. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hakuna huruma There is no pity. unapomhurumia mtoto mwanaume When you alalelale, allow unaua maisha you yake. are killing his life. Acha kulaumu leo, Don't blame today. lakini kesho atakushukuru. But tomorrow you'll Lakini thank you. ukimwacha kwa But kitanda, when you leave them to sleep, atakulaumu they baadaye, will blame you na tomorrow. itakuwa mbaya And it will zaidi. be so dangerous. Kama huna kazi, If you don't have a job, tafuta kazi pale nje. find something out there. Chukua jembe, anza kulima majani. Find a jembe and begin to plow somewhere. Fanya vitu, Do something ili mradi ufanye so fanya. that you'll be busy. Mwanaume kamili, The right hata man. mtoto utamwona Even a child will find anachukua that hivi child visoda, even- hizi mifuniko za The soda, bottle tops. anaanza kuzitoboa And toboa, begins anachukua to- vijiti, to anatengeneza make gari. something out of it. Akili yake inaendelea Because his brain is kufanya being kazi. busy. Eh? Hallelujah.
Lakini utakaa tu kwenye simu. But you just there on phone. Wewe mwanaume mzima. A whole man. Uko naangalia vitu wengine walifanya. You're looking at what other people did. Nakuzubalisha wewe. They are the things that wao wanapata pesa. They are getting money. Lakini wewe kitu gani unapata? But what are you gaining from that? Waangalie. For you to watch them. Walitoka kwenye vitanda. They got out of their beds. Wakajifikiria. And they thought. Wakafanya kile kitu wewe unatamani kukiangalia. And they did whatever you are looking at today. Na wewe usifanye kitu watu wakutamani. Why don't you do something for people to look at? Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo maisha ya huyu mwanaume ilikuwa ya kufanya kazi. And therefore the life of this man was a busy life. Sura ya 22. Verse 22. Nataka uone jinsi Mungu anampenda mwanamke zaidi. I want you to know how God loves a woman so much. Kwa hiyo sura 22. In verse 22. Inasema hivi. He says this. Na ule ubavu ulioutwaa katika Adamu, and the rib that was taken from Adam, from man, Bwana Mungu akaufanya, the Lord God made it mwanamke, into a woman, akamleta, and he brought her kwa Adamu, to the man. Sijui kama unaona kitu hapo. I don't know if you're seeing something here. Ukiangalia mwanzo, when you look at the beginning, kulikuwa na mwanamke na mwanaume. There was a man sura ya and a woman kwanza. in chapter 1. Lakini sura hii ya pili, but in chapter 2, tunaona Mungu, God, we see him, anamleta mwanaume, he brings lakini a woman, anamuumba mwanamke mara ya pili. He brings a man, but he created a woman the second time. Anampunguza mwanaume, he removes something from a man, anamuongeza mwanamke, and then he adds a woman. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema akamlaza mwanaume. The Bible says that he made him asleep, alafu akamtoa katika ubavu wake, and out of his side he brought out a rib. Kwa hiyo anapunguza, and then he reduces something, anaongeza kwa then mwanamke. he adds on a woman. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo unajipata Mungu anampatia mwanamke kitu tofauti. God gives to a woman something different, extra. Hakumtoa kwa miguu, that he did not take her from the feet. Hakumtoa kwa kisusu. He didn't bring a woman from the waist. Kwa sababu angemtoa kwa kisusu mwanaume angemkalia sana. If she would be created from the waist, then a man would sit on her. Angemtoa kwa miguu mwanaume angemkanyagia sana. If she was made from the feet, then she would be Lakini stepped on. Mungu kwa sababu ni Mungu wa milele, but because he's an everlasting na ni Mungu anayejua, and he's a God that knows akamtazama Adamu, he looks at Adam, akasema kile ambacho unahitaji, and he says that whatever you need. Anasema sio vyema mwanaume huyu akae peke yake. Kwa hiyo nitamtafutia find him msaidizi, a helper. Kwa hiyo tunaona and there we see nafasi kubwa ya mwanamke, that the greatest position of a woman, Mungu alimweka kuwa msaidizi. God made her to be an assistant, to be a helper. Kwa hiyo Mungu, and therefore God akaangalia ubavu, looked at the rib. Hakuna mtu anatembeaka kifua wazi, hata kitembea kifua wazi atatembea madakika 2. There's no man who will walk empty chest. Even if it will take, it will be so little. Kwa sababu mbavu ni sehemu ya kufunika. Because the ribs are part of the secret place of the body. Ukiacha wazi utapata pneumonia. If you let them to be exposed, you'll get Ukiacha wazi utakufa haraka. If you let them to be exposed, you'll die. Naweza kuacha kichwa wazi, you can let your head be lakini sio mbavu zangu wazi. But not your ribs. Lazima uzifunike. You have to enclose them. Kwa hiyo Mungu akajua, and therefore God knew, kama mwanaume kichwa, if the man is the head, nimemtoa mwanamke kwenye ubavu, and I've made woman from that rib, nilikupa kazi ya kwanza, it was the first work, kutunza, to keep. Kwa hiyo nimemtoa kwenye ubavu wako, and therefore I've created her from the rib, tunze, to keep her. Kwenye ubavu ni mahali watu wanafunikaka. From the ribs are the areas where people are keeping. Funika huyu mwanamke vizuri. Continue to protect. Mlinde huyu mwanamke vizuri. This woman well. Kwa hiyo
Mungu Therefore God kamtoa mwanamke got a woman kwenye ubavu. from the rib. Na Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo tunaona Mungu anampenda mwanamke. Therefore we see God loves a woman. Anampunguza mwanaume. He reduces a woman. Kwa sababu wakati wanatoa kwenye nyama ya mwili wako wamekupunguza. Because anything that gets out of your body from your bones, you are being reduced. Kwa hiyo wakatengeneza mwanamke. Therefore they made a woman. Na ndio mwanamke hawezi inuka. And therefore as a woman you should not raise your head kwa mwanaume. over man. Kwa sababu wewe Because you ulitoka kwa ubavu wake. you were created from his rib. Hata tumafieri tote yuko nafanya. Leave alone this tule tuvitu na ringa sahi. these things you're looking down upon men today. Wewe ulitoka kwa ubavu. You were created from a rib. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ulitoka kwa ubavu. You got out of the rib. Sura ya 3 na mstari wa 6. Chapter 3 verse 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mwanaume, naye akala. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mahali ambapo Mungu anapata wazo ni mstari wa 18. When you look at verse 18, Mungu anasema, Bwana Mungu akasema, and the Lord sio says, vema huyu mtu it's not good awe for this peke man yake. to be alone. Nitamfanyia msaidizi. I will make him a helper. Kwa hiyo mwanamke ni And msaidizi. if a woman is a helper. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nipigiwa simu sana. There are so many people who have called me. I've received so many calls. Wakanambia, And they told mama, me, Mama, hapana kusema hivyo juu ya mwanamke. don't talk like that about women. Lakini Mwanzo sura ya 2, But in chapter 2 of Genesis mahali verse, Mungu alikuweka mwanamke, the position God put a sio woman pasaesa nazungumza. is not about the pastor talking Nasema Bwana about. Mungu He says, akasema. and the Lord said, Hapo auoni Esther? I'm not seeing Esther Anasema here. akasema, And God says, sio vema huyu mtu it is not good for a man awe peke to be yake. alone. Nitamfanyizia I will make him a helper. wenye watakuwa 50-50. One, not one who will be half. Hapana, si wanasema wanataka 50-50. They are saying today, oh, we want 50-50. Nitamfanyizia 50-50. I will make him 50-50. Hakuna mahali Biblia inasema There's 50-50. nowhere in the Bible it's written. Lakini anasema But he says nitamfanyizia msaidizi. that I will make him a helper. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe sifa yako au mahali Mungu alikuweka kwa mwanaume, wewe ni msaidizi. As a woman, the position God has put you, you are a helper. Na Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa hapa sura ya 3 mstari wa 6, And therefore in verse 6 of chapter 3, tunaanza kuona shida. we begin to see the genesis of problems. Mwanamke ambaye ameletwa A woman that was brought kwa mpango wa Mungu, in the will of God, Mungu akampendelea. and God favored Hakuna her. kupendelewa kama vile Mungu alivyopendelea mwanamke. There is no favor like that one that God put on a woman. Mungu hakumwambia mwanamke tunza. And God did not instruct a woman to keep, Alimwekea mwanaume atunze, but He told a woman to keep achakarike, and to take care of it, afanye kila to kitu be busy for everything kwa sababu ya mwanamke. because of a woman. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka unaelewe vizuri. I want you to understand me clearly. Anamwambia tunza shamba na kila kitu. He tells him that keep and take care of everything. Alafu anamtoa mwanamke kwenye ubavu. And then he made a woman from the rib. Lakini wakati anamtoa, But with the time he's created, kila kitu kilikuwepo. everything was in place. Matunda yalikuwa, There were fruits, miti there ilikuwa, were trees, vitu vingi ambavyo alilima pale ule papa and so many things he had plowed in this earth area. vilikuwa pale. They were there. Ndo Mungu anamleta Therefore mwanamke. God brings a woman.
Kwa hiyo mwanamke Therefore, woman, alipotokea tu, when she appeared, aliona hali nzuri. she saw the best of it all. Kwa hiyo mwanaume timamu, And therefore, a real man aliyekuwa kwenye nafasi yake, that was in his position akimbiliaki kutafuta mwanamke, doesn't run after a woman. hajalima, And while he has not made, hajamwagia he maji, has not hajakomalisha, watered, and yet he has not made them be mature enough. unaona mtu tu analamuka busubuhi, You see a man just waking up in the morning. hana kitanda, He has no bed. hana shuka, He has no sheets. anaita mzazi, And then he is calling their nataka parents. kuoa. And he tells them, I want to get married. Kona akili kweli? Are you really wise enough? Huyu mwanamke atakuja wapi? Where will this woman come? Juu mwanamke, Because a woman, Mungu aliona vyema God saw it good kila kitu kiwe, that everything be in place. alafu mwanamke atokee. And then a woman to come. Kwa hiyo kama mwanaume, Therefore, as a man, acha kupoteza masaa na kukaa kwenye vikao. don't lose so much time sitting with people Ukilamuka that are busubuhi, useless. When you wake up in the morning, we uko tu unatafuta ligala fasi ya yenyewe mtapiga story. you are there looking for people, crowds who are to make stories. Hapana. No way. Nimekwambia toka kwa kitanda, After all, you get out of your bed, anza kuchakarika. begin to be busy. Kwa sababu wakati mwanamke anakuja kwa maisha Because yako, when a woman will come in your life, upende you usipende, like it or not, utamtunza. you will have to take care of her. Hautamtunza sahi, It's not now. utasema You say, hatajifanyia, oh, she will do it for lakini herself. yale matatizo But the anakupatia problems she will give you yatakufanya will uumie make you sana. to really feel so much pain, suffer. Ndio maana unaweza kuona kakijana kakikua kwao, That's why when you see a young man in their kana house, sura moya nzuri, he has a good, handsome face. lakini ngoja But wait, siku atakutana naka na mwanamke, when he will meet a woman, wanaanza ishi they pamoja, begin to live together. sura inabadilika. Even their faces are changing now. Ndevu zilikuwa zinachanuliwa vizuri, If their beards were looking good, kichano kilikuwa kinapita vizuri, every time lakini will be wakati mwingine combing it. huyu mwanaume anatokaka munyumba, Sometimes they leave hata their ndevu houses, akumbuki even they tena, don't remember kwa sababu their beards lazima anymore. achakarike. Because they have to be busy. Kwa hiyo kama hujapanga kuoa, And therefore, if you're not ready to get married, usikimbilie sana, don't rush into it. juu lazima Because ujue you kuchakarika. must know and understand how to Hata be kama busy. uko na kakitanda kako kambao, Even if you have that wooden bed, hata kama uko na kakapeti kako kenye kalishaanza ishaishi, maybe you have a carpet that already is huyu msaidizi this helper. mtasaidiana You will mfike kwenye baraka. help one another to get to the blessing. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Kwa hiyo tunaona hapa And therefore we see here mwanaume alikuwa na starehe yake. that this man was happily living here. Mwanaume alikuwa hajafanya makosa. And this man had never sinned. Mwanaume hakukuwa amemwasi Mungu. He had never came against God. Lakini or siku betrayed God. mwanamke aliletwa, But the moment the woman was brought, mstari huu wa 6, this verse 6, rudilia. I will repeat and say, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Mwanamke alipokuwa ameona, jamani. And when this woman saw, Nataka kukwambia mwanamke uliye hapa mbali na karibu, I want to tell you, every woman who is here, bakia kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuweka. stay in the position that Acha God put you. kiherehere, Don't be so, kwa sababu hicho kiherehere because that wengi wamelia. so many people. Biblia inasema hivi, mwanamke The alipoona, Bible said when she saw, nini ilifanyika hapo what chini? happened? Down here it says, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, Akaona mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho. wapendeza macho. Ndio problema yenyewe tuko nayo That's siku the hizi. problem that we see today. Mtu ambaye atakuja kwa maisha yako kama mwanamke, The woman who shall come in your life ambaye atakutunza, that will help you to keep you. wewe utakagi kumuona, You don't want to see kwa her. sababu mtu wa kutunza Because the one who is hakuagi na mikono miepesi miepesi, doesn't have easy hands. lazima ana mikono migumu He has those hands that are hard. ambayo anachakarika huku na kule. Because it's busy here and there. Ukimwangalia huku, When you look at them on the other side of their manake hizi manga
zimekauka because their kabisa. muscles are hard. Ukimwangalia kifua When you look at their chest, kinakankamana, it is full of muscles. kwa sababu ni mtu wa kuchakarika. Because it's a busy person. Lakini shida ya wanawake leo, Problem of women today, anataka kuje aone mwanaume atakayemtokea they want to see a woman. ni wa kupendeza. He's a man who's Manake attractive. ukimwangalia sura When you look at their faces, anarembua kama mwanamke. they behave like a woman. Ndio mwanaume anasema, They say, oh yes, angalia macho. look at the eyes. Wewe utakula macho wewe. Will you eat those eyes? Unakuja unaangalia mwanaume, Come and look at a man. makucha yamepaka rangi vizuri, manake hautaona hata kakitu pembeni huyo mwanaume. That man, they have made their nails. Sasa mwanamke look akikaa hivi akimwangalia makucha, hiyo ndio shida tuko nayo. That's the problem we have today. Mtu akikutokea, When someone appears to you, anakaa mwanaume kabisa, he looks like a real man. wewe utaki. You don't want. Unapenda vile vinatamanika sana. You want those ones that are pleasant and attractive. Batavitamani wengi. But Wengi watatamani. so many people will follow such. Wakati mwingine ukiona sura ngumu, Sometimes when you look at those faces that are so hard, ngangania pale. run after that. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu unaweza kupata sura ngumu, Because you might meet this hard face, ile sura ikakutunza. and that face will keep you, Huyo take care mtu of you. akakutunza. That person will take care of you. Sura zinaachana. Faces will change. Wanaume kamili wanapotokea, When real men come, wanawachukia. you don't love them. Biblia inasema akaona, And the Bible said she saw, akaona huyu mtu unapendeza. this tree is pleasant. Hii vitu za kuangalia angalia These hizi things of looking zimeingiza around, watu kwenye shida. they have made Mimi people nataka suffer. mtu mrefu, Oh, I see I want a tall man, black, black in color, ndefu. a beard. Bobu urefu mwenyewe uko natafutana napo. This this height you are looking Wewe after mwanamke, as a woman, butakusaidia. what will it help you with? Kila ajaya utaki. Everyone who comes to you don't want him. Papa huyu akitokea When this unamkataa. one comes, you reject. Huyu akitokea When this one unamkataa. appears, you reject him. Lakini ukiona mtu But when you see to another person, look at another person. anainama hataki ni maiti. They are looking down there. They don't want me to call them. Kijana ametengeneza nywele vizuri. A man has made his own hair very well. Amevaa cheni. They have put on their chains. Kifua kidogo kinapanuka. Their chest is popping out. Unasema huyu tu ndo wangu. And you're saying, this one is the one I will die for. Acha nikwambie kitu. Let me tell you something. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Not everything that glitters is gold. Unaweza kutamani You might desire ukazani ni dhahabu, and think that it is gold, lakini sio dhahabu. but it is not gold. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo tunakuwa na shida. And therefore you have so much Biblia problems. inasema ya kuwa mwanaume alipokuwa peke The Bible says yake that when a man was alone, hakufanya makosa, he didn't sin. aliendelea He kutunza, continued to aliendelea kukaa nafasi He yake. continued to stay in his Lakini position. wakati mwanamke But when a anakuja, man Mungu alimpenda mwanamke God loves kwa someone upeo wa ajabu, so much love, akamtoa kwa ubavu, and she made her akamwambia wewe ni msaidizi, mtunze huyu mwanaume, Keep this au man. msaidie mwanaume this man, kwa kile ambacho amekianzisha. whatever he has begun. Yeye anaanza angalia mamiti. And then she began looking at the trees. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tanisamee mwanamke mwenzangu. As my fellow women, please forgive me. Nikiongea juu ya mwanamke, I'm talking about a woman, na mimi ni mwanamke. and I'm also a woman. Mpango wa Mungu The will kwetu of sisi God wanawake upon us women ni kuwa wasaidizi. is to be helpers. Leo hatuko wasaidizi. Today we are no longer helpers. Ukweli wa mambo, The reality is tumetoka nafasi yetu ya we have usaidizi. departed from our position as helpers, Tumeanza kuchukua nafasi and we nyingine. have begun to take to Mungu partake of- anaamini mwanamke. to possess other Ndio maana positions. anasema nitawatafuta wanawake wanaojua kulia. God
God says that I will look after women. who are weeping. Mwanamke ameitwa kuwa A mwombolezaji. woman is called to be that one who is a wailing. Anapolia juu ya nyumba yake When she cries over itasimama. her own house, it will stand. Anapolia juu ya watoto wake When they watasimama. wail over their children, it will Atapolia juu ya stand. taifa When they wail itasimama. over nation, it will Lakini stand. tumetoka nafasi Mungu But we have anataka. departed from the position of Tumeanza God. kujifanya sisi And we are mabwana. now becoming men. Mungu May atusamehe. the Lord forgive us. Mungu May the atuhurumie. Lord have mercy on us. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sisi ni Today wasaidizi. we are helpers. Bwana asifiwe. Hallelujah. Endelea. And then he continues, says, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala. Akatwaa kwa yale matunda akala. Sasa mwanaume yuko wapi hapa? Where is a man in this Kwa place? sababu Mungu anazungumza na mwanaume. Because God is speaking to a man, Anamwambia tunza hapa. and he tells him that take care of this place. Nimeweka hii shamba, And I have put kuna this mti wa garden. mema na mabaya. There is a tree of knowledge and Usile. evil. And don't partake of it. Jukumu yake ni kuitunza. And your only reason to be here is to keep it. Lakini mwanaume But a man akatoka nafasi yake. got out of his position. Wakati wowote tunapotoka nafasi Mungu ametuweka, Anytime when we get out of the position of God, tunaingia kwa matatizo we makubwa. get into so much trouble. Tunaweza kujiona kama tunajua sana. We might look at ourselves and think that we are wise Ukaanza safari vizuri, and begin a journey. lakini So mwishowe well. But later, or at the utalia. end of it, you will cry. 16 Verse 16 he says, verse 16, he says, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka uende hiyo 6 ukiteremka chini. Verse 6. Enda 7. Verse 7 says, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Endelee. Verse 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu Wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. baada ya kutoka nafasi walipowekwa, wakaenda kujificha. After they had departed from their position of God, Alafu angalia they hid Mungu, themselves. Mungu mahali amekuweka anakufataga pale pale. Where God has put you, He will follow you there. Hakutafutagi mahali akukuweka. He will not find you somewhere else. Endelea hapo, nasema Then he nini? says, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Bwana Mungu asiwaone. Verse 9. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Angalia vile Mungu anafanya. Look at what God is doing. Mungu anajua mahali walipo. God knows where they are. Na Mungu anajua mwanzilishi ni mwanamke. And He knows that the beginner of all this is Lakini a woman. Mungu anamuita Adamu. But God calls Adam. Kwa nini Mungu anamuita Why Adamu? is He calling Kwa Adam? sababu Mungu alimpatia Adamu hiyo shamba Because God gave to Adam this na garden. akampatia jukumu And He gave him the ya kulima na authority kutunza. to keep and take Hiyo care ndio of it. ilikuwa nafasi yake. That was his position. Lakini Mungu akajua God knew huyu Adamu that Adam ametoka nafasi yake. departed from his Kwa position. hiyo Mungu And then God, anaenda moja kwa moja anawaita. He goes straight to Siwafati them. mahali mlipo, I'm not following you where you are. lakini mko wapi? Where are you? Mko wapi? Where are you? Kwa neno lingine nasema In other words, He says niliwaacha hapa that I left you na here hamko hapa. and you're no longer there. Usipokuwa nafasi yako, If you are not in your position, sikiliza mambo inapotokea. listen to whatever is happening.
Then he says verse 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi. Nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa Ni nani aliyekuambia kama wewe uko uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Verse 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa. Sasa matatizo ambayo tunayo, the problem we have, ndoa nyingi hazisimami. so many marriages are not stable. Nyumba nyingi hazisimami. So many houses are no longer Kwa sababu shetani because Satan alisimamisha lawama. brought in a blame. Lawama ni sehemu kubwa Blame is such ambayo inapiga maisha yetu leo. that beats down people's Mungu hearts. anamuuliza Adamu, And Adam is being asked by God. And he tells him, umefanya nini? what have you done? Anamwambia nimekula tunda. And he tells him, Hakumwambia nimekula he tunda. didn't tell him that Alienda moja kwa moja, he said straight. akamwambia Mungu, told him to go. ni huyu It is mwanamke this woman ndo mwenye amefanya mimi nikule hii that tunda. has made me eat of this fruit. Leo dunia nzima They the entire world. mwanaume hawezi kukutana naye akakukubalia kosa. Every man cannot accept their problem or their mistake. Kosa. Mistake. Yes. Ukimwambia umefanya makosa, You tell them that this is what you've done. nakwambia sikufanya makosa mimi. No, I didn't do any mistake. Mwanaume kabisa lijali, A real man haitikagi kosa. never accepts to have a mistake. Ukikutana na mwanaume anaitika kosa, If you get a man who is ni accepting that I've mwanaume made a alifika mistake, msalabani, is a man who has come to the cross akakutana na Yesu, and he has met akajua Jesus jinsi ya kushuka and he knows how to na kusema humble kweli and nimefanya he kosa. says yes I have Lakini sinned. wanaume wengi, But so many men, hata unamkutana amekula sukari even right now you meet them, they na are sukari imejaa kwenye mdomo, and the entire unamwambia ulikula sukari, of kwanza sugar. atasema sauti ya bezi, And will say with a bass voice, pili and the second one, atatonoa macho, and he will give out the big eyes. atakuonesha ya kuwa I'll show you wewe mwenye uko na mwambii that whatever you're wewe ndio telling me, mbaya, that you are the wrong person. atakwambia mimi mweniona wapi? That where have you Nimekula seen me? sukari. What that I've taken of Mimi sijakula sukari. I've not taken anything. Ukimuuliza swali, And you've asked mbona him, naona kwenye midomo yako why am kuna I seeing sukari? out on your Wewe lips? unaona hii ni sukari? Are you saying this is sugar? Hii ni sukari Is kweli? this sugar really? Wakati mwingine Sometimes unajipata you find yourself, utaitika sio sukari. you will accept by the Juu mwenye kukwambia Why? Because the one who is defending atakuhakikishia sio himself, sukari. he will show you that it's not na sugar. atakushinda. And he will even overcome you. Wanaume wengi wamekuwa hivi. So many men are the way, that's Kwa the hiyo way they kwa are. ndoa, And therefore in marriage, mwanaume haitiki kosa. a man will never accept a mistake. Kwenye uhusiano In a relationship, haitiki kama mimi ndio a nilianza. man will never accept that is the one who began. Haitiki. Never accept that. Mara nyingi unakutana So many kwenye times you ndoa, find in the marriage, mama akiwa mzuri when a woman is so good, anaitikaga makosa yenye sio she'll yake. always accept every mistake. Anakuambia She'll aseme tell you, say, nisamee. oh, forgive me. Juu ulimwambia Bwana, Why? Because you told the husband, niliona message. I saw a Na message. ile message imekuja And that message imesema that came nakupenda. says that I love Nakwambia you. hivi haijasema nakupenda. And he will say, no, it didn't say Ilisema that. nakusifu. It means that I praise you. Sio kukupenda. It's not love. Na huyu mwanaume And anakasirika. this man will be so Na anaweza kufanya furious. hata mwezi mzima And even a kuongelesha. whole even month will not Lakini talk to ile you. hasira yake But that ni fury, kukwambia, that anger is to usicheze show na you, mimi. don't joke with me. kama uliona nyamaza. If you saw it, keep quiet. Funga kinywa. Keep quiet. Shut up. Anasifiwa. Hallelujah. Shida imekuwa ni kubishi. The problem is, Huyu mwanaume angesema, if this man would just say, nilifanya makosa. yes, I made a mistake. Ulinipatia nitunze. You gave me to keep it. Lakini But now, nimekula tunda. I have partaken of Kupitia that. huyu mwanamke. Through this woman, Naomba unisamehe. please, I pray for forgiveness. Mungu angemsamehe. God would have forgiven. Lakini alikataa. But he refused to accept. Mwanaume, Man, kuwa mtu wa kusema kweli. be a person of truth. Hapana kuwa na bisha. Don't be arguing every time. Bisha inaleta kifo. Arguments will bring death. Mwanamke akafika. And a woman Sema. came, Na mwanamke anasema. and the woman says this. Mwanamke naye akakataa. Endelee. And verse 12. Muda wangu unaenda. Verse 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Aha. Verse 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema,
Nyoka alinidanganya nikala. Mwanamke naye anabisha. Also the woman is Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. There's no woman, there's no man. Na ndio shida tunayo. And that's the problem we have today. Hatukubali. We never accept. Mchana wa leo au asubuhi ya leo, This morning I want to tell tuwe you, watu wa kukubali. let be people who can be able Wakati to wowote accept mistakes. ukijitambua kama umefanya makosa, When you realize that you have mistaken, unakuaga na muda wa kubadilika. you always have a time to Lakini change. wakati wowote ukijitetea, But every time when you stand by unaonaga yourself, wanakuonea you always look at people na that they are hauwezi there, kubadilika. and you'll never change. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo mwanamke And therefore a woman akaleta shida. brought trouble. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwanamke usilete shida katika maisha ya mwanaume. Women don't bring trouble in the life of men. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuwa mtu ambaye Be a person uwe msaidizi. that you are a helper. Uwe Be msaidizi a helper. ili ufanye mapenzi ya Mungu. For you to do the will of God. Uko pale kusaidia. You are there to help. Uko pale kuomba. You are there to pray. Mwanamke ni muombaji. A woman is a prayerful person. Utamsaidia kwa kuomba mwanaume. You will help in your prayers. Utamsaidia kusimamisha nyumba yako kwa maombi. You will help to stand this family in prayer. Hapana kushindana na huyu mwanaume. Don't begin to compete with this man. Leo kumekuwa na shida. Today we have so much problem. Kwanza nchi zetu za ng'ambo, especially the outside. wanawake wale wanaendaka iko mzuri. The women who go there, they go and they are good Mtanisamee kuzungumza women. hiyo. Forgive me to say this. Unaenda huko na bwana yako mko sawa. You go there with your husband. Lakini ukifika ng'ambo, but when you get there, wewe unaanza kuinuka. you begin to hauko tena msaidizi. You no longer wewe ndio unapanda unakuwa kichwa. Utavunjika na utaanguka. You will break down and you will fall. Mungu alikuweka kuwa msaidizi. Put you there to be a helper. Unajipata ukiwa Afrika, you find yourself in Africa. Unaambia mwanaume hawa watoto ni wako. These are your children. Lakini ukifika Ulaya, watoto wanakuwa wako. You find these children are kwa sababu unajua utapata pesa. Why? Because you'll get money out of them. Unatafuta vikwazo. You find every reason. Juu mwanaume so for a man aanguke chini. Him to fall down. Unakutana na mwanaume amenunua nyumba. You find a man amejenga nyumba. Wengi wamekuwa maibobo mubarabara ya ng'ambo. So kwa sababu ya wanawake. Mungu aliumba mwanamke si kuja kumtesa mwanaume. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Leo watu wanateseka. So many people are suffering today. Unafika ngambo. You get there ile mapenzi imeisha. Juu unapokea pesa. Why? Because you unakuwa sawa na huyu mwanaume. You're almost equal to the man. Na unamwambia pita hapo kaoshe masahani. Let them come here and wash this utensils. Sukula masahani. Come and wash the utensils. Acha asukule kwa hiari yake. Let them wash with their own will. Acha afanye kwa hiari yake. Let them do willingly. Lakini acha kumkomande. But don't command them. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hautapoteza wanamke wako. You not lose your wakati unakuwa msaidizi. You're not positioned. Ulitoka hapa, tulia hapa. Remain there in that position. Hata kama kuna fujo ndani ya nyumba. Even if there is trouble in the house. Ni sehemu ya maisha fujo. It is part of lakini life. msikilizane. But usifukuze mwanaume kwenye nyumba. Don't chase this man out of the house. Wanaume wanafukuzwa kwenye nyumba. You're chasing men out of the house. Sangine wamfukuza hata saa baridi. Maybe you chase them even during the winter time. Mwanaume anakuwa tu na kabagi kake nje. The men are walking with their bags. Juu anajua nikifika pale polisi atanishika. When I get out there, the police will get hold of me. Wewe mama unabakia kwenye ile nyumba. And then you remain in that house. Unafurahia. You are happy. Unapokea pesa za watoto. You are receiving money. Alafu nikikwambia hao watoto walitoka kwenye kiuno cha baba unanipinga. And when I tell you that these children came from the waist of their bakia peke yako kama mwanamke kama utapata mimba. Remain alone. Ni mwanamke mmoja peke yake. Is only one woman. Anaitwa Mariam. Is called Mary. Aliyepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini wewe kaa peke yako. Wewe kama kuna siku moja utapata muujiza mimba itakuwa. If there's any day you'll have pregnant. Mwanaume ni mbegu. A man is a seed. Na ndio maana unapata mimba. And that's why you are pregnant. Lakini leo unakataa. But today you reject. Unasema hawa watoto ni wangu. And you say these are my children. Utakula pesa. You'll get utabakia money. Kwenye nyumba. You'll remain in that house. Atafanana maibobo barabarani. They'll become street urchins. Lakini kulipwa utalipwa. But you'll be repaid. Mwisho wa kila jambo. At the end of everything. Utafika. It will come. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sishambulii wanawake. I am not after women. Lakini nakwambia bakia nafasi yako. But I'm telling you remain in your kama position mwanamke. as a woman.
Nitakuja siku moja nitakuambia kuhusu mwanamke. One day I'll come and Na tell you about nitawaambia women. hao wanaume And I'll tell these men makosa yao vile wanatesa their wanawake. mistakes, the way they are doing. Lakini leo nataka kukuambia mwanamke But today I mwenzangu, want to tell you as my fellow bakia kwa woman, nafasi yako. remain in your position. Bakia kwa nafasi yako. Remain in your position. Kuwa muombaji. Be a prayerful and intercessor. Jitoe. Give yourself. Saidia. Help. Acha mdomo mwingi. Stop your mouthing. Wanawake wana shida. There are people who have trouble today. Na wanawake wengine There are some women, akifika fasi they come to a certain place, utajua. you will know. Juu kila mtu Because everyone, atakuwa rafiki yake. they'll be their friends. Sutulie. Why don't you be humble? Sutulie. Be humble. Ana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Utakuwa kwa mtatu amehamia fasi. Maybe you have Kila moved to jirani another place. atajua yeye ni nani. Every neighbor will Habari know who you yako? are. How are you? Umevaa smart. You are smart. Wako po. Nani alikuuliza? Who asked you those Acha questions? kujifanya. Please, Mwanamke bengi Don't be mouthing every time. So many women. bakia kwenye msimamo. Remain in Nafasi your yako. position. Unajua ukitafuta marafiki sana. When you find Biblia so many inasema friends, the Bible says, ajitafutiaye the marafiki one wengi who sought for anajitafutia friends, shida. you are looking for trouble. Kaa peke yako. Remain alone. Kuwa na rafiki mmoja. Have one or two friends. Na ukiona kama Mungu amekufanya wakakutenga, And you see that God maybe has made bakia hapo. them to reject you. Ndoa Remain there. nyingi zinaharibika, uhusiano mwingi So unaharibika. many Jia relationships are marafiki breaking wengi. down because of friends. Mlikuwa yenu vizuri, Oh, you are just okay. lakini mtu anaingia kwa But maisha yako. someone has come in your Anaanza life kukwambia, and begin to tell bwanako you, hakununuliagi your wigi, husband doesn't make you a wig, bwanako buy you a hakufanyagi wig, jipodoe, doesn't make you have mayonda on your lakini face. mimi bwanangu, But my husband, kumbe anajinunulia kae peke. he said she's the one who buys Lakini herself. anaharibisha But kule she's kwa destroying mwingine. another person's house. Kuwa makini mwanamke, Be careful, women. bakia mwanamke Remain nafasi yako. in your position as a woman. Ukiwa mwembamba bakia vile huko. If you're slim, remain Ukiwa the same. munene bakia vile If huko. you're Kama utafanya mazoezi fanya. chubby, remain the Lakini same. achana na maneno ya kuongeza mabisusu. But don't stop. Achana na adding maneno ya kujibadilisha. Stop changing yourself. Achana na kuongeza matiti na kuwa mpaka huko. Stop making Hata wenye your body mbako look nayo different. banaombaga hata ingekuwa kidogo. Even some of those who have big ones, they are praying for small Lakini wewe ones. unaenda unatafuta mrefu But you hivi. go and find the bigger Utaumia ones. humu. You will even hurt yourself. Nachosha. It is so dangerous for you. Inachoshaka. You'll get tired. Unajua Mungu kama amekupatia tudogo, If God has given you small ones, anajua uwezo wako ni huo. He knows your capability. Acha kuongeza. Don't add. Mwanamke ulia, acha Any woman kuongeza. who is here, don't add. Uliza wenye Mungu breasts. aliwapatia matiti kubwa. Ask those who have bigger breasts. Vile hapa pana. The way they are getting tired in their shoulders. Moja pande moja inabeba kama kilo 5. Because one side is about 5 kgs. Ingine Another side another 5 kgs. alafu wewe uko pale sasa mimi nataka Then matiti I kubwa. want those big. Bwana wako alikupenda vile uko. Alikupenda your na tule husband tu matiti twako. Loved you the way you Twenye are. Those small tueleweki ones. kama tuko kukifua The au ones that hatuko are not kukifua. seen or unseen. Anatutafutaka. He's just after them. Ni chuchu tu ndio imebakia. Oh my God. Chuchu. Vile vile uko na tuchuchu. Hallelujah. Bakia nato. Remain with them. Acha kukutafuta binene. Don't look for the bigger ones. Tashanga. You'll wonder. Unajua asili ya mwili ndaga unaendaga unaisha. The nature of a body is it is shrinking. Sasa wewe ushabiweka kilo 5 huko. Then you've added 5 Kilo kgs 10. again, 10 kgs. I Mtu pity atakuwa you. na kuangalia na kimbia. When people look at you, they'll run away Juu from you. vile vitatepeta. Because whatever that will be seen, Bakia vile huko. remain the way you Ukiwa are. na hipsi kubwa If you have so much na ni Mungu amekupatia hiyo and hipsi God yako, has given you, bakia nayo, hiyo ni nzuri. remain, that is good for you. Ukikuwa Mungu If God amekupatia, has blessed you, hiyo ni mzuri. Hata na mimi Mungu angenipatia that's good. ningefurahia, If God would have blessed her with it, kwa he should sababu be hiyo ni happy. original. Because that is original. Naongelea kitu ambacho ni cha I'm kubandika. talking about something to add that Mwanamke bakia vile uko sawa. a woman remain the way you are okay. Ukiwa mfupi uko sawa. If you are short, you are okay. Ukiwa mrefu uko If you sawa. are tall, you are okay. Ukiwa na pua pana kama hii yangu If niko sawa. you have a wide Siwezi nose, kata you are okay. pua. I can't reject my Juu Mungu nose. alinitengeneza vile Because ni. God made me the way I am. Bakia nafasi Remain in your yako. position. Mungu akubariki. God bless you.